Zanzibar ni visiwa vya hadithi, tamaduni na historia. Katika miaka mitano iliyopita, hadithi ya elimu imebadilika. Chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kiongozi anayesimama imara, akaibeba Zanzibar katika mabega ya matumaini. Ni mwana uongozi, lakini zaidi ni mwana wa wananchi, anayesikiliza, anayejali na anayechapa kazi kwa vitendo. Kwa upande wa sekta ya elimu, imepata mwangaza mpya, mwangaza unaoangaza kila kona ya visiwa. Elimu ni taa ya maisha, sasa imekuwa kweli, ikiwashwa ni matumaini ya kila Mzanzibari. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alipotia saini dira ya maendeleo, hakutafuta tu nadharia, bali matokeo halisi. Katika miaka mitano iliyopita, skuli zimepata mwangaza wa kiteknolojia, walimu wamepatiwa mafunzo ya kina, na kila mtoto ana nafasi ya elimu. Tunafanya mageuzi katika mitaala. Sasa hivi tunakwenda kwenye elimu ya ujuzi, skill based education. Lengo letu ni kwamba mwanafunzi akimaliza awe pia na ujuzi wa aina fulani umsaidie katika maisha yake. Lakini vile vile tunaanzisha tume ya utumishi wa walimu. Hii tume itaweza kutatua changamoto nyingi ambazo walimu wanakabiliana nazo. Kwa kweli mageuzi haya leo ambayo tunayafanya, watu watakuja kuona matokeo yake baada ya muda fulani mbele, kwa sababu elimu ukiibadilisha leo, matokeo unayaona baadaye. Sisi tunashukuru kwamba tumeanza kuyaona baada ya muda mfupi, lakini kwa muda mrefu sote tutakuja kukiri kwamba mageuzi haya yatakuwa na tija kubwa. Fursa hii kueleza kwamba serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndio itakuwa sekta mama, kwa sababu bila elimu mengine yote hayapo. Bajeti ya Wizara ya Elimu, nataka katika kipindi cha bajeti ijayo tufikie trilioni 1. Dira hii imekuwa msingi wa mageuzi ya kihistoria yanayoonekana katika kila skuli, kila darasa, maktaba, habu na maabara. Kila shina la skuli limeimarishwa. Wahenga wanasema mchele haupimwi kwa unene bali kwa ubora wake, na Zanzibar imeonyesha ubora wake kupitia miundombinu safi, madarasa yenye mwangaza na vifaa vya kisasa. Jitihada za serikali na wahisani mbalimbali katika kuboresha miundombinu ya elimu. Hili ni jambo la msingi ambalo lilichangia mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu, lakini pia vifaa na maabara za kisasa katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini kwa kiasi kikubwa sana imechangia mafanikio haya ndani ya sekta ya elimu na kuongeza ufaulu. Uajiri wa walimu. Serikali ya awamu ya 8 ndani ya miaka mitano imeajiri walimu wapya wa masomo mbalimbali katika maeneo mbalimbali mijini na mashamba. Hili imekuwa ni chachu pia katika kuhakikisha ubora wa elimu unaongezeka. Miradi ya kielimu imekidhi malengo ya sera, kuimarisha matokeo, nidhamu na ubunifu wa wanafunzi. Serikali imeimarisha sekta ya elimu katika maeneo ya Unguja na Pemba, na haya ni mafanikio yafuatayo. Lengo letu ni kuwa na wanafunzi 45 kwa darasa, na sasa hivi asilimia ya skuli ambazo zinaenda mkondo mmoja ni 81%. Tumejenga dakhalia 35 sasa hivi tulizonazo, lakini vile vile kuna program ya skuli zaidi ya 50. Uandikishaji wa wanafunzi ilikuwa kila watoto 100 ni watoto 83 ndio wanakwenda skuli. Sasa hivi tumefikia 103% ya uandikishaji katika ngazi ya skuli. Kiwango cha ufaulu kama nilivyosema awali, ile michepuo imepanda kutoka 5.5 mpaka 15%. Hili ni ongezeko kubwa mara 3. Lakini vile vile kiwango cha form 4, ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka 66.3 mwaka 2021 hadi 82 mwaka jana 2024. Na kiwango cha ufaulu wa form 6 ni takriban 100%. Utakumbuka nyuma watoto wengi wa form 6 walikuwa wanapata division 0 au division 4, wachache kwenye 3 na pengine wachache sana kwenye division 2 na 1. Sasa hivi tunakaribia division 1 1000. Tuna ongezeko kubwa la wanafunzi wanawake kujiunga na vyuo vikuu. Hili kwa ni changamoto kubwa,
wanafunzi walikuwa wanajifunza masuala ya sayansi na ufundi na teknolojia walikuwa 1467 kwenye vyuo vyetu mbalimbali, na sasa wamefikia 4266. Lakini vile vile tumeajiri kama nilivyosema awali wanafunzi 5,000 walimu 5696, na kati hawa kuna walimu wa elimu mjumuisho. Zaidi ya walimu 100 wameajiriwa wakiwa na wataalamu wa elimu mjumuisho na wanafundisha katika skuli mbalimbali za Unguja na Pemba. Wakurugenzi wa elimu wamesimama kama nguzo za mageuzi haya, kuanzia elimu ya maandalizi, msingi hadi sekondari na elimu ya juu. Kila hatua imeandikwa kwa hekima. Kwenye idara ya elimu maandalizi na msingi, tunasimamia ubora wa elimu, kuhakikisha mtoto popote alipo tunampatia elimu bora. Na tuna skuli za maandalizi na msingi, lakini wakati huo huo tuna skuli za maandalizi peke yake. Nikimaanisha kwamba ndani ya skuli za msingi baadhi yake zinasimamiwa na madarasa ya maandalizi pia. Hii ni kuonyesha kwamba juhudi ya serikali kupitia wizara ili hakikisha kila mtoto mwenye umri wa miaka 4 anapatiwa haki yake ya kupata elimu ya awali. Katika miaka 5 ya Dr. Hussein Mwinyi iliyopita, tumepata miundombinu bora ya kujifunzia na kufundishia. Unaposema miundombinu bora, kwanza tumepata skuli za kisasa. Kwenye skuli za kisasa kuna facility zote za kuweza kujifunza. Kuna maabara, kuna ICT facility, na kwenye maabara kuna equipment au zana zote, kuna vifaa na chemical zote ambazo zinamwezesha mtoto kujifunza na kufanya mazoezi. Elimu ya juu sasa inazingatia zaidi ubunifu, utafiti na kuandaa vijana wenye ujuzi wa soko la ajira. Vyuo vikuu na vyuo vya ualimu vimeendelea kuwa taa zinazoangaza safari ya elimu Zanzibar. Ni nguzo imara zinazojenga maarifa, zinazokuza ubunifu na kukuza kizazi cha wataalamu wenye uwezo wa kubadilisha jamii. Hapa ndipo ndoto zinapopata msukumo na vipaji vinapoonekana kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa kweli uongozi wa Mheshimiwa Rais umeleta enzi mpya ya utafiti na elimu ya kidijitali. Katika elimu ya juu tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshuhudia maboresho makubwa yanayoimarisha miundombinu ya elimu ya juu. Kwa hiyo shule nyingi zimejengwa ambazo zimeleta wanafunzi wengi katika elimu ya juu. Nasi katika elimu ya juu tumefanya maboresho ya kupanua program tofauti ambazo tumeweza kudahili wanafunzi kadhaa ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar, lakini na nje ya Tanzania kwa ujumla. Tunaendelea kuandaa walimu wenye moyo wa kujitolea, ubunifu, uwezo wa kutatua changamoto pamoja na kuleta mabadiliko chanya katika utoaji wa elimu, yakiwa na lengo la kusaidia vijana ambao ni wanafunzi ili waweze kujenga taifa lenye ujuzi, maarifa na mustakabali bora kwa vizazi vya hivi sasa na vizazi vijavyo. Taasisi imeweza kubadilika pakubwa kwa hii miaka 5 ambayo imemaliza, lakini tunaamini itaenda pakubwa zaidi katika hii miaka 5 ambayo tumeanza nayo. Kwa hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa rais wetu kwa kuweza kuitizama taasisi yetu na kuona ni miongoni mwa taasisi za kimkakati katika kufunza vijana wetu waweze kuwa na ujuzi, kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Wakati wa mafanikio haya yakishuhudiwa katika ngazi mbalimbali Zanzibar, utekelezaji wa sera unaendelea kusimamiwa karibu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Mali ili kuona elimu inaimarika nchini. Kama wizara tumeshaziunga hizi hub zetu na mkonga wa taifa. Kwa hivyo swala la internet liko vizuri. Sasa sehemu kubwa ya masomo yetu tunayafanya vizuri, lakini kubwa zaidi ambalo limetupa mafanikio, hata walimu wetu tunatumia hizi hubs katika kuwajenga uwezo. Ni matumaini ya huruma na ya serikali inayogusa maisha ya watu wake, hata pale ambapo njia ni ngumu. Kwa maeneo tengefu,
ambayo ni magumu kufikika na idadi ya watu ni ndogo. Kupitia uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali haikusita kuwafikia wananchi wa maeneo hayo. Ilivuka bahari, ikavuka mazingira magumu ili kuhakikisha kuwa watoto wa maeneo hayo hawako nyuma kielimu. Huu ni ushahidi kwamba elimu si upendeleo, bali ni haki, na kwamba hata sauti ndogo kutoka visiwa vidogo inaweza kusikika na kuheshimiwa. Mfano wa maeneo hayo ni Njau, kisiwa ambacho kipo kaskazini wilaya ya Wete Pemba, chenye watu wachache, kikiwa kimetengwa na bahari pana. Kufika Njau si rahisi. Safari ya kuvuka kwa mashua ndio njia pekee, ikiikabili mawimbi, upepo na hatari nyingi. Hata hivyo, changamoto hizi hazikuzuia ndoto za watoto hao. Katika sekta ya elimu, skuli hii imepiga hatua kwa kiasi, jambo ambalo hapo mwanzo ilikuwa halipo. Lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Ali Hussein Mwinyi kuboresha sekta ya elimu, na sisi pia neema ile ambayo kuwa aliitoa Mheshimiwa Rais imetufikia kwa mafanikio mbalimbali hadi leo tukapata mafanikio hadi ya kupasisha wanafunzi. Miaka mitano iliyopita ya doktrina ya usimamizi wa Dr. Mwinyi, sekta ya elimu imekuwa kwa kasi mno, kiasi ya kwamba mpaka sisi walimu tupo katika mazingira mazuri ya ufundishaji, tunapata resources zote, tunasomesha vizuri, na ukituona tunaona tofauti ya tunakotoka na tulipo sasa. Tunakushukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea habu. Tunashukuru na tunaifanyia kazi sana habu kwa masomo yetu ya sayansi. Tunakushukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa hivi imekuwa mwanafunzi ana hamasa ya kuja skuli kwa sababu haya mambo tuliyoletewa. Tuna technology mpya, tuna smart room ambayo imeweza kutusaidia kumaliza syllabus mapema kwa sababu content ni kubwa, lakini tukienda smart room tunamaliza syllabus kwa wakati. Teknolojia iliyoletwa tunavipata kwa urahisi, tunavipata. Tunaweza tukasearch chochote tukakipata. Au zamani tulikuwa mwanafunzi anaweza akaja skuli amebeba mzigo wa matabu, lakini sasa hivi mtu resources zote anakuwa nazo katika laptop tu au katika resources nyingine ya internet. Tunashirikiana watoto kuwahimiza, juhudi zetu kuwasaidia watoto, juhudi zetu pia vile vile kuwasaidia walimu. Natoa shukrani kwa Hussein Ali Mwinyi kwa kututengezea mazingira mazuri watoto kusoma. Halafu sisi ndo huwa tuna kikundi chetu, tunakuja hapa tunaosha mtama, tunauanika vizuri, tunauchagua mawe, halafu tunauanika. Mwalimu mkuu anauchukua na upeleka mashine kusagwa, watoto wanakunywa uji mzuri. Sauti hizi zinathibitisha mageuzi haya hayajafanyika tu katika nadharia, bali ni maisha ya watoto, walimu na jamii. Mwangaza wa taa huanza pale ilipo, na taa hizi zimerushwa na mwangaza katika elimu ya Zanzibar. Kamati za skuli nazo hazikubaki nyuma katika kuhakikisha elimu ni kimbilio la taifa letu. Sasa natoa wito kwa jamii yangu nilionayo hapa. Tuwe kitu kimoja, tuzidi tuendeleze misingi ya kupeleka wenetu skuli. Ikiwa katika mazingira kama haya, ina maana miundombinu yetu ambayo kwamba tumeipata itakuwa endelevu na haitokuwa manake yenye kurudi nyuma, lakini hata walimu na wao watajisikia vizuri kufanya kazi. Miaka mitano ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni ushahidi wa dira, juhudi na imani katika elimu. Dr. Mwinyi siyo tu rais, bali ni mjenzi wa zama mpya, mchoro wa dira ya maendeleo na mzalendo wa kweli anayehakikisha kila Mzanzibari ananufaika na elimu na matunda ya uhuru. Amebadilisha kauli kwa vitendo, ndoto kuwa uhalisia. Nchi si ardhi pekee, ni kumbukumbu, wajibu na dhamana. Haibebi kwa miguu, bali kwa moyo. Bahari hufundisha uaminifu, husafiri mbali, lakini mawimbi hurudi nyumbani. Hivyo ndivyo ulivyo upendo wa nchi. Tuilinde, tuipende na kuikabidhi kwa heshima.
Zanzibar leo inajivunia elimu yenye ubora, usawa na dira ya maendeleo endelevu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa inaashiria mlango wa mafanikio kwa vizazi vyote. Mimi ni msimulizi wako Munawar Khamisi Mbarok.